Unajua kuna hii mambo ya finance bill ambaye inazungumziwa. Lazima pia tujichunge kidogo. Sababu kuna watu ambao wamefanya tabia yao ni kutetea tu wale ambao wako na pesa lakini hawamfikiri mwananchi wa kawaida. Unasikia mtu anazungumza na anasema, "Oh, mimi siwezi kubali kukatwa tena zaidi ya hapo." Yet katika taifa hii ndio mimi nisome kuna wananchi walikatwa ushuru nikalipiwa masomo. Itawezekanaje saa hii wakati nimepata kazi nikatalie mshahara ili Mkenya mwingine afaidike? Hiyo ni vizuri kweli? Ya pili, hata hii mazungumzo ya mkate, waje niulize tu, pengine sijui. Wangapi wenu hapa leo asubuhi walienda kwa duka wakanunua mkate? Hebu weka mkono juu. Weka mkono juu. Sababu tunafanyiwa kesi ya mkate. Waje niwaeleze. Unajua mkate kusemekana ikue tax exempted ni kusema si nyinyi mnakatwa ushuru mkinunua mafuta, mkipanda gari? Ni kusema hiyo pesa yenye mnakatwa iende ilipie mwingine mkate ile asilipe bei ile ambayo anaweza. Na hiyo ndio ukweli wa mambo, tusidanganyane. Any tax exemption means that there are Kenyans who are benefiting at the expense of the majority who don't have a voice to say. So lazima tujue pia wakati tunazungumza Wakenya wagani wengi. Wale wako na uwezo ya kwenda kwa duka kununua mkate ama Mkenya wa kawaida kama nyinyi ambaye if we exempt basic commodities from VAT paying anakatwa pesa analipia mwananchi mwingine. Therefore, this tax conversation is not sincere without taking into consideration Kenya as a republic and those who have ability to pay and those who don't have ability. Lazima tuhakikishe kwamba policies zile serikali inaleta ni policy ambaye inamsaidia mwananchi wa kawaida maisha ya gharama ya maisha yake iweze kushuka wapi? Chini. Na hiyo ndio hakikisho.